Naam, kumeweza kuripotiwa kuwa na visa vingi vya uhalifu katika mtaa huu wa Majengo. Na mimi kama ripoti wako nimeweza kwenda katika mtaa huu niweze kuandalia kupa taswira kamili ilivyo katika mtaa huu. Na hapa nilipo kama unaweza kuona niko na vijana ambao ni wenyeji wa mtaa huu. Labda niweze kuchukua tu mmoja aweze kutupa taswira kamili ya mtaa huu ilivyo. Naam, karibu ndugu yangu. Naam, karibu sana. Labda tukumeza kuripotiwa kuwa kuna visa vingi vya wizi katika mtaa wa Majengo. Je, ni kweli? Kwa huu mtaa wa Majengo hakuna kitu kama hiyo. Sisi ni watu watulivu, hatuna mambo kama haya. Hata ni kweli? Tuna mambo kama hayo kweli? Hakuna mambo kama hayo. Tunaweza angalia ni kutuliza tu hapa. Ni kweli kumeza kuripotiwa kuwa watu wanaibiwa sana katika mtaa huu wa Majengo. Je, wajua watu kuna visa vimeripotiwa na polisi already? Polisi tumesha zungumza nao na wamesema hakuna kitu kama hiyo. Na wamesema hakuna kitu kama hiyo. Uhalifu huku umeisha kabisa na tunaweza sema kwa hakika. Ni wapi? Vitu zangu ziko wapi? Nguo zangu ziko wapi? Nipe. Nipe vitu mama. Wameenda wapi? Sijaona. Nisaidie basi na simu yako tafadhali. Tafadhali. Hoi. Sasa nitaambia mkubwa nini? Wameiba vi kila kitu. Hehe. Umeona? Ni vijana walikuwa wamekaa hapa. Hello. Hello boss. Yes, ile ripoti haitafika. Wameiba, in fact niko sahi hata vest unge. Wameniibia hata nguo. Wameiba kila kitu. Imagine hata ona. I wish ungewa na wameiba hata kiatu moja. Wamezaje kutoa socks sana. Wameiba hata socks zote mbili na kiatu akanibakishia moja. Sijui vile wameiba lakini mta mimi sirudi tena. Wewe boss, wewe acha tu nikija studio tong. Acha nafutwa kazi. Hapana. Hapana mimi na shika simu tu.